orchestra nini? Achana na mimi. Sambo niacha na wewe. Achana na mimi. Mi siacha na wewe, nini stress? Wamenimaliza. Wamekumaliza aje? Wamenikulia peti. Nasi unakulanga peti kila siku. Wamenikulia peti, juzi nimekula peti usiku yote, nimekula peti mchana yote, sitasumbukana nayo. Alafu? Sasa shita ni moja wamenikulia peti yangu sasa. Ah, nasi umile kila siku. Siongelei peti, naongelea peti. Peti? Naongelea peti, Oh, kipole. Naongelea peti. Pole. Naka wamenikulia peti wangu.